Hello guys, sasene, welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni subscribe. Now guys, kuna yu mtoto mwenye alijiua, anaitwa Marie. Sijui ni Maria ama ni Maria wa huyu actress Nyaboke. Si mnajua Nyaboke, huyo mtoto wake Maria Achieng mwenye aliweza kujiua. Maria ama Maria Achieng. Huyu mtoto, according to zile vitu huyu mtoto alikuwa anaongelesha mamake, mi kama mzazi nitasema mtoto alikuanga wale watoto like alikuwa kwa ile age yenye mtoto anaonanga anaweza do anything ama have anything teenage. Lakini guys, wacheni tuongelelee, and I'm not judging, okay, tuongelelee how rude ama how toxic mamake Nyaboke alikuwa. You know, kuna this one particular post yenye nimego through leo, na hii screenshot ni Maria alikuwa anaelezea rafiki yake, anamwambia mamake after kumunyoa nywele alimtusi akamwambia, sasa Nyaboke akatusi mtoto akamwambia, vile nilikuzaa si kuvalia jeans for 3 months. Nitawaeka hiyo post hapa, hiyo screenshot. Vile nilikuzaa si kuvalia jeans for 3 months. In short, Nyaboke alikuwa anajaribu kulaumu huyu mtoto for her not enjoying her youth days, for her not enjoying ujana wake vizuri. Na nikakumbuka guys, apart from Nyaboke, ni wanawake wengi tuko hivyo. Okay, unapata ulizaa mtoto ukiwa mdogo, na since ulipata yule mtoto ukiwa mdogo, wewe kama mwanamke unaanza ku blame that kid. Outside here kuna watoto wengi sana wanasuffer just because walizaliwa mama zao wakienjoy, ama hawa watoto walizaliwa mama zao kama hawajapanga kuzaa, ama hawa watoto walizaliwa na baba zao wakaruka mimba. So this kid ameishi kusafa for maybe father's mistake, ama kusafa just because mamake alikataa kufunga miguu akiwa mdogo. You understand? Sisi kama wanawake, let me tell you guys, if kimekupata umezaa ukiwa young, kindly let's stop blaming these kids. I know some of you out there muna blamingi hawa watoto na kuwaficha sana because hamutaki hawa watoto wazae mapema kama nyinyi. But let me tell you, the best way is not to blame that kid. Maybe Nyaboke alikuwa anaona huyu mtoto ako 19 years na mimi nilizaa nikiwa 19 years. So probably ataniletea mjukuu na mimi bado ni mdogo. Let me tell you ladies, kama ulizaa, take it on you. Usilaumu mtoto. Okay, mimi kwanza nilisikia Nyaboke alizaa akiwa 19. Imagine alikuwa mama mkubwa. Kuna some of us outside here, if we will tell you our stories, eh? Utalia, and even ukilia, someone like me will be wondering, uyu mjinga analia nini, na mimi I don't see anything like painful there. You understand? Kuna watu tulizaa tukiwa wadogo. Sawa. At the end of that 19, tulikuwa tushamaliza kuzaa. Na we did no anything. Wachana na Nyaboke anasema ati yo, mimi nilimaliza exam, nikavaa trouser, nikaenda kwa bwana. Kuna wengine hatukujua nothing. Nothing at all. Sawa? Nothing at all. Okay? Unajipata tuko kwa that family yenye maybe peace is not there and you are being pushed as a girl. Unajipata umepushiwa kufanya vitu zingine even without knowing. Kuna wengine tukipata ID, tulikuwa already na wale watoto tuko na wao saa hii. Yani tukifikisha that 19 years, 18, tulikuwa already na wale watoto wenye tuko na wao hadi saa hii. Kuna wengine tulichanuka kama tushazaa hawa watoto. Kuna wengine walizaa hawa watoto through circumstances zenye mtu hakutarajia. Maybe that woman was raped na akazaa mtoto. Does it mean just because ulirepiwa na ukazaa mtoto, hautapenda huyo mtoto? Mm-mm. Utampenda. Na trust you me, kuna watoto wengi sana huku nje wanalelewa na hawa watoto hawajui kama mama zao walirepiwa kupata hiyo mimba. Mzazi ameishi kuambianga tu mtoto, babako sijui babako, babako babako alienda, babako sijui nini, vitu mingi mingi, but ajaiambia mtoto kweli. Na huyu mzazi mwanamke anapenda mtoto wake completely 100%. So if you are watching me, na we ulirukaruka, ukarukaruka ukiwa mdogo, ukazaa mapema, kindly wacheni kulaumu watoto. Do you know how painful that is? Do you know how painful that is? Do you know?
hiyo kitu inakuanga painful sana kulaumu mtoto for your own maybe mistakes, of which is not a mistake for who have a kid, but don't see it as a mistake, and at the same time you are blaming this kid for that mistake. Hakuna mtoto uandika barua azaliwe. Hakuna mtoto utuma mamake ati akalalwe na yeye ndo azaliwe. Mimi I know Nyaboke anaomboleza sahi, and I send my condolences to her and her family and the father also. But let me tell you ladies, wacheni kulaumu watoto. Kuna watoto wengi sana wanasafa. Unaonanga watoto wengi, wasichana, watoto hata wasichana vijana, mtoto wako campus. But huyu mtoto anaishi vizuri akiwa campus, akiishi ma hostel, anaishi vizuri. Ile time yenye wako long holiday, anaongopa tu kuenda bado nyumbani. Anataka tu aendelee kuishi hostel. Anaongopa hata kuenda nyumbani for long holiday. Why? Because akifika nyumbani zile circumstances ziko huko, anajiona like nobody. Kuna watoto wengine hata wanafurahia kuishi ma boarding school. Sawa, wanafurahia kuishi ma boarding school. Time ya shule zikifungwa, unaona mtoto ameingiwa na stress. Because anajua chenye anaenda kupatana nacho. Kuna watoto wengine wako ma boarding school not because eti wanafaa kuwa hapo. It's because wazazi wao hawawapendi. Wazazi wao time wanaona ule mtoto pale kwa boma, wanaonaga tu mistake inatembea, mistake. So to avoid all that, wakatuma watoto wao ma boarding school. Na hawa watoto akifunga shule, unapata mtoto ako na uoga sana. And I know some teachers huwa wanajua hii kitu. If wewe ni mwalimu maybe unafunza boarding school, I know lazima unapitia umenotice hizi vitu. Kuna watoto wengine wametoka kwa wazazi ma toxic, na hizi stories zinawaza na sana ma single ladies. Kindly let's stop this. Sijawahi ona single father mwenye analea mtoto wake akimuonyesha mamako alizana. Mamako alikuwa mbaya sana, alikuzana akakuacha. Sijawahi ona single father kwa hivyo. Lakini hizi vitu sana sana ziko na single ladies. Especially wengine wanapopata mwanaume mwingine. Unapata wewe ni mwanamke na ulikuwa umezaa mtoto. Na ukipata mwanaume mwingine, because huyu mwanaume maybe hataki mtoto, sawa, unaanza kuchukia your child. And unaanza kuona huyu mtoto like a mistake because anafanya ule mwanaume mwingine asikupende. Let me tell you guys, usiwahi compare your kid with anyone. Whether ulimpata through rape, whether ulimpata without knowing, whether ulimpata aje, usiwahi blame your kid for anything. That kid is very innocent. Mimi kama tu ni ukweli tu Nyambokea alikuwa anaambia huyu mtoto hivi. If I was that kid, hata mimi ningejua tu. Wenye tu Maria alijua, mi ningejua tu kama ningekuwa yeye. If actually my mom tells me like, you know what, I will disown your kid. Heri hata udisown mtoto wako than kumwambia vitu zingine. Ati, you know, nilikuzaa nikiwa 19. You know venye nilikuzaa, si kuvaa jeans for 3 months. Like you are trying to show this. Unajaribu kumanipulate akili ya mtoto. Ati nilikuzaa nikiwa 19. Means ulifanya nisienjoy life yangu nikiwa mdogo. Sawa, si kuvalia jeans. Means huyu mwanamke alikuwa anajaribu kuambia Maria, wewe ulifanya hata nisislay nikiwa in my young age. Ulifanya nisislay, ulifanya nipitwe na mambo mingi, ulifanya nisienjoy my youth days, ulifanya, for God's sake. Nyamboke tu alielezea vizuri kwa interview ya Gobina. Akasema yeye alimaliza karatasi yake ya mwisho, ilikuwa sijui chemistry ama ni whatever. Na akaenda nyumbani na akavalia trouser na ya jeans sijui na top na akaenda kuoleka. That kid was not there wakati ulitoka shule mbio mbio ukachukua longi na udatu slippers na ukaenda kuoleka. The kid was not there. So don't blame that kid for what you did ama what happened. Wazazi, nani wanawake wengi wanafanya? Imagine you guys are hurting your kids. Na ndio mnaona siku hizi, mimi kwanza let me tell you, siku hizi nikiona mtoto tu, not even mtoto ama mtu mzima, mimi nikiona boma haina amani. Reason being, watoto hawasikizani na wazazi. Mimi I don't interfere. I will not bring my kibelembele there at you, you know, upendo ni amani. Mimi sipelekangi ama at you, you know, blood is thicker than water. Mimi I don't do that. Mimi ukikuja, niona tu hata kama mtu ni best yangu, aniambie at you, you know, mimi na mamangu sijui I'm out. Hata niko na a cousin.
mi personal niko na akazini mwenye pia yeye na mamake, na mimi huwa namsupport damu yangu kazini, namsupport because I know the reasons. So hata wale wenye sijui reasons, I will support you kama usikizani na mama kama babako, I will support you because wewe unajua chenye ulipitia. Some of these parents wanakuanga manipulative, wanakuanga toxic, wanatublaming for whatever happened to them, for their failures. Wacheni hiyo kazi, guys. Wacheni hiyo kazi. Don't blame your kid for anything. Wacha example ikuyo mtoto amejua, na ujaribu kuimagine alikuwa, hata kama alikuwa mtoto toxic. Hata kama, yes, alikuwa kitu ngumu kama mamake. Kama ni ukweli mamake alimwambia hivyo, ah, Maria alikuwa anafanana mamake hivi. Before ufungue mdomo uambie your kid something, hebu digest hiyo kitu kwa akili yako. Digest. Jiulize, hii kitu itaenda kuaffect mtoto wangu aje? Ikifika kwa mtoto wangu atakuwa able to handle this all? Like, jiulize maswali, guys. Mimi nimesoma hiyo screenshot. Ah, nimefeel vibaya. Ah, hata nimeboeka. Nimeboeka, guys. Nilikuwa natetea tu Nyaboke because anaomboleza na because ni mzazi. But after reading that, how do I defend? Ah, how? Na nimefeel pain kama mzazi. Nimefeel pain kama mtu mwenye nishaiekelewa some failures za mtu, so sipendi. Sipendi na sipendi. Like, it's so sad, guys. Ebulea mtoto wako bila kumwekelea, kumublame for anything. That kid was not there wakati ulipo una shout hallelujah kwa kitanda. Hmm? Sindio? Yeah, so tuache. May she rest in peace anyway. Yeah, thank you so much for watching. Bye.